Asante sana mzuri wangu. Sisi kama bunge la Jacaranda, wanakaa bunge la Jacaranda. Tuko na ambassador. Wanakodwe jo matundo jo wa jo pe. Watu ambao wanatuwakilisha vizuri sana katika hiyo bunge. Eh jo matundo wakuja kwenye bunge kanyo. Eh tuko na Shadra Omosh. Wanakodwe jo Shadra Omosh. Omosh wanawa. Omosh wanawa. Tuko na Nuru Okanga. Wanakodwe Nuru Okanga. Tuko na Kimbikimb. Wanakodwe nyaka Kimbikimb. Tuko na Ken Songa Songa. Wanakodwe Ken Songa Songa. Na tuko na Usiku wa Manane. One quarter, hey, what you in the Saboro? So, the Taita Omosh one hour? I'm going to go on for now. Asada Zana, Kamano, Ruania, Mosta Kababa, Mosta Kababa, 1 hour.